Jifunze kuongea Kiarabu online TV. Karibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, tunaendelea na darasa yetu ya mnasaba Ramadhan. Kitabu chetu hiki Ithafu Ahli al-Iman bi Durus Shahr Ramadan. Tupo katika darasa nambari 25, ad-darsu al-khamis wal-20, somo la 25, fi bayani ahkami al-i'tikaf, katika kubainisha hukumu za itikafu. Alhamdulillah wahda, wassalatu ala nabiyyina Muhammadin alladhi la nabiyya ba'dahu wa ala آله وصحبه أما بعد. اعلموا أن هناك عبادة عظيمة تتعلق بالصيام بالعشر الأواخر. Fahamuni kwamba hakika ya huko kuna ibada kubwa inafungamana na siyam katika 10 la mwisho. Bisiyam katika funga, wa bil 10 al-awakhir na 10 la mwisho. Wa hiya ibadatul i'tikaf, na ni ibada ya itikafu. وقد ختم الله به, kwa hakika amehitimisha Allah kwayo ayati siyam, aya za funga. Yani baada ya kutaja mfululizo wa aya za funga amehitimisha mwishoni mwake na jambo hili la i'tikaf. Qala subhanahu wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msi wajamii hao wanawake ili hali nyinyi mpo itikafu katika misikiti. والاعتكاف لغة, na itikafu kilugha maana yake ni luzumu shay'i wal mukthu inda, ni kulazimiana na kitu na kukaa kwake. Wastilahan, kiistilahi luzumu almasjid li ta'ati Allah, kulazimiana na msikiti kwa ajili ya kumtii Allah. Hii ndo maana ya itikafu kiistilahi. Wa usamma jiwaran, na vile vile inaitwa jiwar. Miongoni mwa majina ya itikafu inaitwa jiwar. Wa huwa sunnatun, nayo ni sunna, wa qurbatun, na kikurubisho kinacho mtu anajikurubisha kwacho kwa Allah, bil kitabi was sunnati wal ijma'. Pia miongoni mwa majina ya sunna ni qurba, bil kitabi was sunnati wal ijma', kwa kitabu na sunna, makubaliano wanachuoni. Wa huwa min ash-shara'i' al-qadima, ana katika sheria za zamani. Wa fihi, ndani yake, taqarrubun ila Allah ta'ala, kuna kujikurubisha kwa Allah mtukufu, bil mukthi fi baitin min buyutihi, kwa kukaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah. Wa habsul lin-nafsi, na kuizuia nafsi ala ta'ati Allah, juu ya kumtii Allah. Wa qat'un lil halaiq, na kukata mafungamano anil khalaiq, kutokana na viumbe, litisali bil khaliq, kwa ajili ya kuungana na muumbaji. Wa ikhla'u lil qalbi, na kuweka tupu moyo, min ash-shawaghid an dhikrillah, kutokana na vinavyoshughulisha kutokana na kumtaja Allah. Wa tafarrugh li ibadatillah, na kukaa faragha kwa ajili ya kumwabudu Allah. Bitafakkuri wa dhikr, wa kutafakari na kumtaja Allah. Wa qira'ati al-Qur'ani was salati wad du'a, na kusoma Qur'ani na swala na kuomba dua. Wa taubati wal istighfar, na toba na kufanya istighfar kumtaka msamaha Allah. Wal i'tikafu masnunun kulla waqtin, na itikafu ni sunna kila muda. Walakinahu fi ramadhana akadu, lakini hiyo itikafu katika mwezi wa Ramadhani ina msisitizo zaidi. Lifi'lihi alayhi salatu wassalam, kwa kufanya kwake Mtume sallam, wa mudawamatihi alayhi, na kudumu kwake juu ya jambo hilo. Fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-10 al-awakhir min Ramadhana hatta tawaffahu Allah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikaa itikafu 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan mpaka amemfisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad i'takafa azwajuhu radhiyallahu anhunna ma'ahu wa ba'dahu, kwa hakika walikaa itikafu wakeze Mtume sallam, Allah waridhie, pamoja naye Mtume sallam na baada ya kufa kwake Mtume sallam. Fa fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha qalat, thumma i'takafa azwajuhu min ba'di, kisha wakakaa itikafu wakeze baada yake Mtume sallam. Wa'takafna ma'ahu, na walikaa itikafu pamoja naye Mtume sallam. Wastarna bil khayba bil akhbiyah, na walijistiri katika hema. Wa afdalu bil akhbiyah, katika hema al khayma.
wa afdalu al-i'tikafi, na itikafu iliyo bora zaidi fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, al-i'tikafu fi al-ashr al-awakhir, kukaa itikafu katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan, li'annahu sallallahu alayhi wa sallam dawama alayhi ila wafatihi, kwa sababu yake Mtume sallam alidumu juu ya jambo hilo mpaka kufa kwake. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, kwa kauli mama Aisha Allah mridhie, kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadhan hatta tawaffahu Allah, wa li'anna al-ashr al-awakhir arda li tahri lailatul qadr, na kwa sababu hakika ya 10 la mwisho inatarajiwa zaidi kuipata lailatul qadr. Wal-i'tikafu amalun wa ibadatun, na itikafu ni matendo, ni amal na ni ibada, la yasihu illa bi shurutin, aisihi isipokuwa kwa masharti. Al-awwal, sharti ya kwanza an-niyya, niyya liqawli sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyati, uwe na nia yako nini. الثاني شرط لبيلي أن يكون في مسجد لقوله تعالى وأنتم عاكفون في المساجد، إيوه مسكتين، وقول الله سبحانه وتعالى وأنتم عاكفون في المساجد. فوصف المعتكف بكونه في المسجد، الله ممسيف من كوكاي تكاف كوكاك مسكتين، فلو صح في غيره، لو ينجسيه كتكسي من جين، لم يختص تحريم المباشرة، أسنج وسيشة كهرميشة، لم يختص تحريم المباشرة، أسنج وسيشة كهرميشة مباشرة جماعي فيه ndani إذ هي محرمة في الاعتكاف مطلقة. Mtakuwa jambo hilo pindipo jambo hilo ni haram katika hali ya katika itikafu moja kwa moja mutlaq, mpaka itikafu iishe muda wake, au mpaka iishe nia yako, ukomo wa nia yako ambapo ulipokusudia itikafu mpaka lini unakaa. ولأنه صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في مسجده، sababu hakika yake Mtume sallam alikuwa akikaa itikafu msikitini kwake. Wa fi'luhu kharaja bayanan lilmashru', na kitendo chake kimetoka wazi katika jambo ambalo lililowekwa sheria. Wa fi'luhu kharaja bayanan, na kitendo chake kimetoka wazi, hali ya kuwa wazi katika jambo ambalo limewekwa sheria, kwamba inajulisha kwamba itikafu ilikuwa msikitini na Mtume sallam alikuwa akikaa itikafu msikitini. الثالث شرط لتاتو أن يكون المسجد الذي اعتكف فيه تقام فيه صلاة الجماعة، ومسكيت ambao اعتكف فيه amekaa itikafu ndani yake tuqamu fihi salatul jamaa, inasimamishwa ndani yake swala ya jamaa. Lima rawa Abu Dawud an Aisha wala i'tikafa illa fi masjidin jamaatin, wala kuna itikafu isipokuwa katika masjid ambayo inaswaliwa ndani yake jamaa. Wa lianna al-i'tikafa fi ghairi al-masjid alladhi tuqamu fihi al-jamaa, na kwa sababu hakika itikafu fi ghairi al-masjid alladhi, katika usio msikiti ambao tuqamu fihi al-jamaa, inasimamishwa ndani yake jamaa, yuaddi imma ila tarki al-jamaa, inapelekea imma katika kuacha jamaa, swala ya jamaa, wa imma ila takarruri khuruji al-mu'takifi kathiran, na imma inapelekea kukaririka kutoka kwa mwenye kukaa itikafu sana, ma imkani taharruz min dhalika, pamoja na kuwezekana kujikinga na hilo. Wa huwa munafin lil-i'tikaf, na jambo hilo linakanusha itikafu. Wala yajuzu lilmu'takifi al-khuruj min mu'takifihi, na wala ifai kwa mwenye kukaa itikafu kutoka katika sehemu yake ya itikafu, illa lima la budda minhu, isipokuwa kwa jambo ambalo la budda minhu. Wakana sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu albayta illa lihajati alinsan, sababu alikuwa Mtume sallam atoki la yadkhulu albayta, ingii katika nyumba illa lihajati alinsan, isipokuwa kwa haja ya mtu, labda mtu anamhitajia, inabudi atoke. Pia baadhi ulama wanaeleza kwamba itikafu pia iwe ndani ya msikiti ambao inasaliwa ndani yake Ijumaa, ili itakapotokezea siku ya Ijumaa sitoke kutoka katika msikiti kwenda msikiti mwingine. Kwa miongoni mwa baadhi ya wanachuoni wanaongeza sharti ile kwamba iwe ndani yake inaswaliwa Ijumaa. Wala yaudu maridan, na wala mtembelei mgonjwa, wala yashhadu janazatan, na wala shuhudili jeneza, illa isipokuwa in kana qad ishtarat, isipokuwa itakapokuwa in kana, itakapokuwa qad ishtarata, ameweka sharti dhalika jambo hilo, fi ibtidai mu'takifihi, fi ibtidai i'tikafihi, mwanzoni mwa itikafu yake. Kama alikuwa ameweka sharti hilo, bwana, ikitokezea jambo hili nitatoka,
ويحرم على المعتكف مباشرة زوجته ni haram kwa mwenye kukaa itikafu kumbashiri mkewe, kumjamii mkewe, liqaulihi ta'ala wa antum wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masjid, ay ma dumtum akifin, muda kuwa nyinyi wenye kukaa itikafu. Wa yustahabbu ishtighaluhu bi dhikrillahi, na inapendezewa kushughulika kwake kumtaja Allah, min salatin wa qira'atin wa dhikrin, wa ijtinabu ma la ya'nihi, na kujiepusha na yale ambayo yasiyo muhusu, liqauli sallallahu alayhi wasallam min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa uzuri wa uislamu wa mtu kuacha yale ambayo yasiyo muhusu. Walahu an yatahaddatha, na kwake yeye azungumze, ma man yatihi, pamoja na wale ambaye anayemwendea, ma lam yukthir, muda kuwa hajakithirisha, maana kuzungumzania siwe mengi. Wala ba'sa, na wala hakuna ubaya, an yatanadhafa, ajisafishe, wa tatayyaba, na apake manukato. Walahu alkhuruju lima la budda minhu, na kwake yeye kutoka kwa jambo ambalo hamna budi kwalo, inabidi atoke, basi inabidi atoke. Wakana nabii sallam la yadkhulu albayta illa lihajati alinsan, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam atoki aingie, na alikuwa mtume sallam la yadkhulu albayta, aingie katika nyumba, illa lihajati alinsan, isipokuwa kwa haja ya mtu. Tafaqun alayhi. Falahu an yakhruja liqada'i alhaja, ni kwake yeye, ni kwake kutoka au na yeye kutoka kwa ajili ya kukidhi haja, wa taharati alwajiba, na tahara ya wajib, wa ihdari at'ami washarab, na kuleta kuhudhurisha chakula na kinywaji. Idha lam yakul lahu, endapo ikiwa hakuna kwake yeye, man yati bihi, ma atakayemletea hivyo chakula na kinywaji. هذا هو الاعتكاف المشروع، ndio itikafu inayowekwa sheria. Wa hadhihi ba'dhu ahkam, na hizi ni baadhi ya hukumu zake. Nas'alullah lana wa li jami'il muslimina at-tawfiq lil-ilmi an-nafi' wal-'amal as-salih. Tunamuomba Allah sote, tunamuomba Allah, nas'alullah lana, tunamuomba Allah kwetu sisi na kwa Waislamu wote kuwafikishwa kwa elimu yenye manufaa na matendo mema. إنه قريب مجيب، سبو الله يبقى قريب من يجيب. ولله والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.